na hatuwezi kukubali ya kwamba hii taifa letu iharibike. Sisi ni inchi, na ni vizuri niseme, sisi ni inchi ambayo tunafuata sheria. Sisi ni inchi ambayo imesimamia katiba. Sisi ni wanademokrasia. Na sisi ni inchi ambayo tunaweka amani na tunaweka umoja. Tumesema ya kwamba sisi wote tutaheshimu sheria, tutaheshimu katiba yetu, tutaheshimu demokrasia yetu. Ile kitu ambayo tumesema haitafanyika tena Kenya yetu ni mambo ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi, kuharibu mali ya umma, barabara na mali ingine ya umma. Hiyo tumesema sio demokrasia, sio kufuata sheria, sio kufuata katiba ya Kenya, na sio uzalendo wa aina yoyote kuharibu mali, kuendesha vita na kulete chuki kwa Wakenya. That is not how we build a nation.